Asante sana mtu wa Mungu, nasema asante kwa kukutana tena kwa siku ya leo. Ni mtumishi Malekesa. Nina ujumbe ambao unasema kwamba imani isiyo na mashaka. Mtu wa Mungu, tazama video mpaka mwisho kwa maana Mungu ana ujumbe wako kwa siku ya leo. Neema Yesu Kristo iweze kuwa juu yako, uweze kuelewa kile ambacho alikusudia kwa siku ya leo uweze kukipata. Na naomba uweze kunifuatilia mpaka mwisho kwa sababu ukipuzia video kama na hii na ukipuzia ujumbe huu utajiusha kiroho. Kwa hiyo nitakuomba sana uweze kufuata video hii mpaka mwisho ili kwamba uweze kuelewa kile ambacho Mungu anahitaji kuzungumza na wewe kwa siku ya leo. Kwa hiyo unahitaji uwe na imani iliyo thabiti, na tumaini Mungu ataweza kuzungumza na wewe kwa siku ya leo ili kwamba uweze kujengwa na imani iliyo thabiti. Asante sana. Kabla yote tunaangalia kila mmoja wetu ana percent zake, asilimia zake za kumwamini Kristo. Mimi na asilimia zangu, pia na wewe una percent zako za kumwamini. Percent zangu sio za kwako. Kuna ambao wako kwenye 98, kuna ambao wako kwenye 100 kabisa, kuna ambao wako kwenye 20, lakini itatokana na kiasi ambacho unamwamini Yesu Kristo ndicho kitakacho onesha asilimia zako ambazo unamwamini Yesu Kristo. Imani isiyo na mashaka. Kabla yote inatakiwa tuweze kujua neno imani. Imani ni kitu gani? Na kuna watu wengi wanasikia imani na kuna imani nyingi sana, lakini siku ya leo imani ambayo tunazungumzia kwa siku ya leo ni imani isiyokuwa na mashaka. Tuangalie kwanza kitabu cha Waebrania 11:1 tujue kwanza maana ya neno imani ni kitu gani. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana kabisa mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo tunaamini vitu visivyoonekana kwa muda huu, lakini tunategemea na tunaamini kwamba wakati ujao vitu hivyo vitatokea. Na unapomwamini Yesu Kristo unatakiwa muamini kwa 100%. Usiwe na mashaka ya kutokumwamini, unatia mashaka. Unatakiwa muamini Yesu Kristo 100%. Lolote lile ambalo utakwenda kulitenda ukihusisha jina la Yesu Kristo, uamini kwamba linatendeka katika ulimwengu wa roho na litavaa mwili. Unapomwendea Mungu, amini kwa moyo wako wote kama yupo. Mungu anahitaji maadamu utakapomwendea uamini kwamba yupo. Usiwe na mashaka kabisa. Unaenda kanisani, unaenda kusali, uamini kwamba ninapoenda kanisani kwa wakati huu Mungu yupo. Na lolote ambalo nitakalomuomba Mungu atalitenda kwa sababu ananisikia na atatenda kila ambacho namuomba kwa sababu nimetia imani. Okay, tunaangalia kitabu cha Waebrania 11:6 na Mungu anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba wapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo Mungu anawapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo ukiwa na imani, amini kwamba Mungu yupo. Na uwe na imani ya kusema kwamba ninapomwendea Mungu atatimiza kile nitakachomuomba. Usipomwendea Mungu na imani ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndipo saa Biblia inasema kwamba unapomwendea Mungu uamini ya kwamba yeye yupo na anawapa thawabu wale watu wamtafutao. Kwa hiyo usivunjike moyo. Tia imani thabiti, uendelee kusimama katika wokovu na Mungu atakuwa mwaminifu kwako. Tunaangalia pointi yetu nyingine, inasema kwamba mwenye haki unahitajika kuishi katika imani isiyo na mashaka. Ni lazima uishi katika imani isiyo na mashaka. Kwa maana mashaka ni adui wa wokovu. Kwa hiyo unatakiwa uondoe mashaka, uweke imani ili kwamba Mungu aweze kusimama na wewe kama inavyotakiwa kuwa. Asante. Tunaangalia kitabu cha Waebrania 10:38 neno la Mungu linasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Biblia inasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Nasema kwamba mwenye haki wake ni lazima ataishi kwa imani. Inashuka hapa chini nasema kwamba naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Kwa maana ukikosa imani, mtu ambaye amekosa imani ndani yake, roho ya Mungu haitakuwa na furaha naye. Tunaangalia pointi yetu nyingine ifuatayo, nasema kwamba fuata mafundisho ya kila wakati katika maisha yako yote ili uwe na imani thabiti. Uwe na mafundisho kila wakati katika maisha yako yote ili uwe na imani thabiti katika maisha yako. Usipokuwa na mafundisho huwezi kuwa na imani thabiti katika maisha yako. Kwa hiyo uwe nafuatilia mafundisho kila itwapo leo. Ingia kwenye account ya mtumishi Malekesa, utakuta kuna mafundisho pale na utaweza kujisikilizia mafundisho, utaweza kujipatia vitu vikubwa vya kiroho ambavyo Mungu anakuletea. Kwa hiyo sikiliza mafundisho sana kwamba uweze kuwa na imani. Tunaangalia kitabu hicho hapo cha Warumi 10:17 na Mungu anasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Kwa hiyo imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo hauwezi kusikia kitu ambacho haujakifuatilia, na hauwezi kusikia kitu ambacho haujakisoma. Kwa hiyo unaweza kusoma kwanza kitu ndipo utakwenda kusikia kitu kinasemaje. Just imagine ndio unatakiwa usome Biblia. Utasoma Biblia, utasikia jinsi Biblia inavyosema, ni kwa sababu unasikia kile ambacho kimeandikwa ndani ya Biblia. Kwa hiyo Biblia ambayo utakuwa naisoma itakupatia wewe imani. Tunaangalia pointi yetu ya mwisho, nasema kwamba kile utakachokiomba ukiwa unasali, amini umepokea. Yote ambayo utakuwa naliomba wewe maadamu unasali, amini kwamba umeipokea pale pale. Usiwe na mashaka wala hofu, kwa maana Kristo alisema kwamba katika kitabu cha Marko 11:24 alisema kwamba kwa sababu hiyo nawaambia, yote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Mungu akizungumza kitu waga hadanganyi. Utapata kile kitu kufuatana na imani yako utakayoiweka kwake. Kama hujapata kitu ambacho unamuomba, ina maana imani yako haijakuwa thabiti. Kwa kama imani yako imekuwa thabiti, utapata kile kitu ambacho ulikuwa unamuomba, ni kwa sababu imani yako umeweka kuwa juu sana. Ndipo Yesu Kristo atakwenda kutenda kile ambacho unahitaji mwenyewe kutendea. Kama hujafanya hatua ya kusubscribe, jaribu subscribe, like na comment, na kama utashiriki kwa watu wengine waweze kubarikiwa kama jinsi unakwenda kubarikiwa, Mungu atakubariki pia, na Mungu aweze kuwa pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Tutakutana tena katika video ifuatayo. Amen.